تكون معنوم أكون Umurongo wa 12 mstari wake wa 12 Yakobo Iyo verse yonyine dusoma ni huo mstari mmoja ambao tutasoma hanyuma tuze gusoma Zaburi na baadaye tutasoma Zaburi pia Yakobo yaravuga ngo kitabu cha Yakobo kinasema hivi Hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana azezeranije abayikunda Amen Amen Zaburi 34 Zaburi ya 34 umurongo wa 20 Musari wake wa 20 Zaburi Amakuba n'inzago z'umukiranutsi ni byinshi ariko uwiteka mukiza muri byose Amen Amen Sabwe gusoma ijambo ry'uno munsi wa none Wakati wa dini uliza kusoma neno la Mungu ila siku ya leo Ntabwo tubizi nimba abari kumwisho bahaye batwumva Urumva sikia uko nyuma Sawa Asante Sabwe gusoma ijambo ry'Imana ku munsi wa none Wakati wa dini niomba kusoma neno la Mungu asubuhi ya leo Numvise aya magambo yombi dusomye ariyo yanje ku mutima hizi shairi ndizo zimekuja kwa moyo wangu Jambo tugiye kuganira Nena ba tutalizungumzia Nukwihanganira ibigeragezo Ane kusema ustahimili majaribu Kwihanganira ibigeragezo Ustahimili majaribu Nitekereza kuri iryo jambo Wakati nilitafakari neno hilo Numvise haza amagambo ane tugomba kuganira muri uyu mwanya Nikasikia kuna kuja maneno ine ambayo tunaweza kuzungumzia asubuhi ya leo Jambo rya mbere ravuga ngo si kigeragezo ni iki Asubuhi ya leo tutajiuliza amateso ni nini ama magumu ni nini Jaribu Jambo rya kabiri ravuga ngo ninde uzugeragezwa Ni nani ambaye anajaribiwa Jambo rya gatatu biravuga ngo ni gute twakwifata mu gihe tugeragezwa. Namna gani tunaweza kusimama katika jaribu? Jambo rya kane rya nyuma biravuga ngo se ni izihe ngororano abihangana bazaronka. Basi ni faida gani ambao wanavumilia majaribu watapata? Kigeragezo? Jaribu. Ni kitu chose kibi kikubayeho. Ni kitu tukio mbaya lolote ambayo inakupata. Giturutse ku mwana satani. Ambaye anatokea kwa ibilisi shetani. Giturutse ku isi. Ambaye anatokea kwa dunia. Giturutse ku mugizi wa nabi. Ambaye anatokea kwa yule ambaye anapenda kukutendea mabaya. Utaruchi teguye. Ambao wewe haukukuna zipanga kwa ajili ya hiyo. Utagitubie. Ambayo haukuweza kualika. Utanagishaka mugabo. Ambaye wewe haupendi hata. Ari kukabona kirani kikubaye. Lakini nakufikia na inakupata. Hari n'igihe cyo gutungura. Hakuna wakati tunaweza kukutokea kwa kwa kadafra. Hari n'igihe ukirangiza kikugana. Alafu naweza kuitazama kwa mbali kikuja. Icyo nicyo twita ikigeragezo. Hiyo ambayo tunaita jaribu. Cyo kigeragezo rero iyo kikugezeho. Kama jaribu inakupata. Hari igihe kiza gishaka umubiri wawe. Kuna wakati nakuja ikitafuta mwili wako. Hari igihe kiza gishaka umwana wawe. Kuna wakati jaribu inakuja ikitafuta mtoto wako. Hari igihe kiza gishaka itungo ryawe. Kuna wakati jaribu inakuja ikitafuta mafugo yako. Hari igihe kiza gishaka umurima wawe. Kuna wakati jaribu inakuja ikitafuta shamba lako. Hari igihe kiza gishaka isambu yawe.
Kuna wakati nakuja kutafuta shamba lako. Harige kila yakishaka parcele yawe. Alabi naweza kukifikia kwa kutafuta parcele yako ama kiwanja chako. Ichoni gitero kiwa kivuye kumwanzi satani. Hiyo ni vita ambayo inatokea kwa ibilisi shetani. Kugira ngo kiguhungabanye. Ili waza kukutingisa katika maisha. Kugira ngo kikubuza mahoro. Ili waza kukukosesha amani. Kugira ngo kitrouble situation yosulimo. Ili waza kukujaribu na kukupoteza kukutosha kwenye mbali. Nungo utagishaka. Hata uipendi wewe. Ariko kikazi. Lakini inafika. Harigihe waburjanye. Tunakati unaweza kumulalala. Ukarja mahara mahoro. Unaweza kulala katika amani. Ariko kazukira mukigirage. Wakati unaamuka na kuta jaribu. Harigihe uba uichaye. Wakati unaweza kuketi. Ukicharara mahoro. Unaweza kuketi kwa amani. Ariko kazi kigirage. Lakini jaribu inakuja. Yo tusomi jambo ry'Imana. Wakati tunasoma neno la Mungu. Tugira ngo yobu aza aza kugeragezwa. Wakati yobu alikuja kujaribiwa. Yari yichaye. Yobu alikuwa na keta na sana. Munaraje. Kana mtu anafika. Anamwambia tulikuwa tunabie. Akamwambia tulikuwa tunachunga kondoo zisije mumukumbi. Wakati tulikuwa tunachunga zizi. Ariko haza ikintu. Lakini kukatokea kigafa kitu. Atumukumbi wose urashika. Na basi zizi lote ni kama hivi. Munaraza. Mwingine naye akakuta. Anamwambia atabana. Akamwambia watoto. Hiyo bali bagiri yabiriwe. Bashinda huko kwa mama. Bagezaho bahura nibibazo. Ngo bari kutanana na jana. Abana barapfa. Watoto wote wakaa. Munarangi. Na wote wakaisha. Mungu wawa wichaye. Unaweza labda unaketa. Utari witeguye. Au ujipange kwa kitu. Utari ubizi. Au kukuna jua kitu. Usinzile changuri maso. Ukilala au kama mtu mwote. Ukile na change wichaye. Ukitembea wala kita. Nibari kigiragezo kija kumubili wawe. Jalibu kami na kuja kwa mwini wako. Ukawa na kirabai. Unaona tu ina kufikia. Ahamuruzi ya resha. Hapa mbele zeta mbukuna. Ikigiragezo chaje. Kama jaribu na kuja. Umundu yo havu nikira. Utaweza kufundikia. Umundu yo wachikiru kuguru. Utaweza katikata kufundikia. Mtu anaweza kukosa hata jicho yake hapo. Ikigeragezo. Jaribu. Murugo wichaye. Unaweza kuwa nyumbani mwako. Muhandu genda. Katika barabara ukitembea. Kazi wakora. Kazini ukifanya kazi muri yako. Muribiro uzukoreraho. Ofisi yako ukifanya kazi. Aho ukorera murimo w'Imana. Wakati unafanya kazi ya Mungu kwa usanga. Jaribu naweza kukutana. Ariko nanone muri ico gihe. Iyo wakati utafanya nini? Jambo ry'Imana riraduheza isomo. Neno la Mungu linatuletea masomo. Tumenye uko twifata. Ili uweze kujipanga namna gani? Haleluya. Amen. Amen. Ni murungo utore. Na ni katika hiyo namna. Kwa hiyo sasa tukunje. Tulikuwa tunaishi. Kwa hiyo kubaka. Tulikuwa tunajenga. Sasa kwa kufuza. Na tayari tulikuwa kabisa. Ariko tore tindirie anza mu muhanda. Ona sasa tunajikuta katika barabara. Ndio murungo twicha Yesu kwa katika. Ona kisi tunakete iko ndio vile tuko. Doraho turi ntabwo aratwari dusanzwe. Angalia ariko hapo ambapo tulikuwa tunakusanyikia. Ibi rero turabifata nk'ikigeragezo. Iyi sasa kwangu ninaambia mwichukua kama jaribu. Ninde uzugeragezo. Ni nani ambaye anajaribiwa? Ninde uzugeragezo. Ni nani ambaye anajaribiwa? Bibiri yatubwiye ngo numukiranutsi azagaragezo. Bibi nasema hata muaminifu naye ujaribiwa. Haleluya. Amen. Hawe numukiranutsi azagaragezo. Mwenye haki naye anajaribiwa. Nungu uzugiraneza. Hata unatenda vizuri. Nungu ni mwiza. Hata wewe ni mzuri. Nungu dafu hata una swali na mwingine mtu kigeragezo ndicho kutii jaribu haiwezi kukuokopa wewe umuto ya zagerageza mtu mdogo ujaribiwa umukura zagerageza mkubwa naye ujaribiwa umusora zagerageza kijana naye anajaribiwa musaza zagerageza mzee mkongwe naye anajaribiwa umukura zagerageza mkongwe kabisa naye anajaribiwa musaza zagerageza huyu mkongwe naye anajaribiwa umukene zagerageza maskini naye ujaribiwa umutuza zagerageza tajiri naye ujaribiwa mtu wote zagerageza kila mtu anapata jaribu umuntu mkuru wakuzamutse muntera azagerageza a viongozi nao wanajaribu ikigeragezo jaribu nawe kizagiti haiogope mtu ikigeragezo jaribu. Nao kitaza kigeni. Hakuna nafasi mtu. Ikigeragezo. Jaribu. Nao ugihungi. Hawezi ukaikimbia. Ikigeragezo. Jaribu. Ndio mkene ngo kiguti. Hawaza kwa maskini tu kwache. Ndio mtu ngo kiguti. Hautakuwa tajiri tutakuwa. Ndio mbeshi ngo kiguti. Alafu hutakuwa katika watu wote ngo kiguti. Kwache. Ikigeragezo. Kiza kigera kuri buri wese. Jaribu umfate kile mtu. Kikamusanga. Na inamkuta. Kandi kikamugeragezo. Na inamjaribu. Izo fite. Maria zakuvira mu kigeragezo. Iraza kukutokea kama kigeragezo. Izawe. Mambo yako. Yesu kiti burenganzira. Yana ambaye anakuwa na haki kwa. Zakuvira mu kigeragezo. Inaweza kutokea mojaribu. Haleluya. Amen. Ndibuka ijambo ry'Imana. Ninakumbuka neno la Mungu. Kwa nini tumaze kuvuga kuri Yobu?
Tayari tumesema Ayubu. Biblia yizi tubwira ngo Yobu yari umukiranutsi. Biblia nasema kama Ayubu alikuwa mwenye haki. Kandi ngo yaratunganye. Na alikuwa mwenye mwaminifu. Kandi ngo yazaga yubahima. Na alikuwa anamtii Mungu. Kwa murumva umuntu ukoze ibyo. Je, mnasikia mtu kama huyo? Yarafu yefu yarenze kugerageza. Ah, huyo labda ungepita hata jaribu yoyote. Hata jambo jema na likatubii. Lakini neno la Mungu linatubii. Onugo yakiranukira gima. Ingalao alikuwa mwaminifu. Nugo yubahaga ima. Ingalao alikuwa anamtii Mungu. Nugo yagendana ganima. Ingalao alikuwa anatembea na Mungu. Hata jambo jema na tugira. Lakini neno la Mungu linatubii. Mwili wewe uragerageza. Mwili wako kapatwa na jaribu. Matungo yii waragerageza. Mafugo yake yakapatwa na jaribu. Wana wewe waragerageza. Watoto wako wakapata jaribu. Aburama akakosa amani abaturanye barabimenye wa jirani wakatoa rose barabimenye watu wote wakamjua Ayubu yo baragerageshwa Yobu akajaribiwa kuko rimwe na rimwe amara kwa mara iyo umuntu yageragejwe kama mtu anajaribiwa agaba ngo se niki nakoshe yima anaanza kujiswali nini abantu wasemewe ni mimi ni nini mbele za Mungu wewe ndio gerageshwa kwa sababu gani mimi naanza kujiswali kwa nauza mahoro kwa nini mimi nimekosa amani wewe konda gira urenganzi kwa sababu gani mimi sina haki yangu umukiranutsi w'Imana aragerageza. Ah, mwaminifu ujaribiwa. Haleluya. Amen. Umukiranutsi w'Imana aragerageza. Mwenye haki na anajaribiwa. Ufite uburenganzira aragerageza. Mwenye kuwa na haki na anajaribiwa. Uzawe wogerageza. Kwa mambo yako unaweza kujaribiwa. Zanibuka Naboti. Ninakumbuka Naboti. Zabivuga mu ijambo ry'Imana. Katika neno la Mungu linasema. Ngoera atuye hari iwabo. Naboti alikuwa anaishi kwake. Kandi ngoera afite umurima w'ingoma. Alikuwa na shamba lake. Ariko ngobuke ye. Ilipokucha siku moja. Jaribu ikamkutia naye. Kurudia muhima. Jaribu ikamkuta kwenye shamba la Naboti. Kana nafasi yake. Kiramishirana. Ikaingia hiyo jaribu. Kiramugerageza. Jaribu ikaanza kumjaribu. Akishambo itanga. Lakini neno bwana shangaza. Yagerageza na mtu wa hasi. Hakujaribiwa na mtu wa chini sana. Yagerageza kwa mtu mtoya. Hakujaribiwa na mtu mdogo. Alikomboa Ahabu umwami. Ah, huyu mfalme Ahabu. Habari umugerageza. Ni huyu ambaye alikuwa jaribu kwake. Mtewe nuko. Sababu yaga wenu mlima wenu alitamani shamba la Naboti. Ah, hizo biratangaje chana. Hiyo inashangaza sana. Biratangaje chana. Hiyo inaleta kushangaa sana. Mkristo azagerageza. Mkristo ujaribiwa. Mkiranutsi w'Imana azagerageza. Mwenye haki naye ujaribiwa. Icho gituma ndio sababu. Mugihuyu ni kigeragezo. Wakati tunazikutana duka bila ngo nuki Imana itakuzi. Usizani ase Mungu akujua tena. Duka bila ngo nuki Imana ya gutaye. Usizani ase Mungu amekutupilia. Duka bila ngo nuki Imana ya kuteranya. Usizani ase Mungu amekwacha peke yako. Uko Imana idahai bibona. Usizani Mungu hakuone tena. Duka bila ngo bayu wa mbere. Usizani kama wewe ni wakwaka kujaribiwa. Atubwira ngo nta kigeragezo kitari rusange. Ah, Biblia inasema jaribu ni kwa watu wote. Na wao ngo nageragezwe ni kitaragerageza abana. Au utasema sema hii jaribu ndio yangu peke yako yenye jaribu. Na wao ngo njumo rutaraboneka mu bana. Utasema ni mimi ambaye nimeipata kina mahali. Ngo kwa wewe ni kigeragezo. Hiki ni kimuhaye Mungu. Ah, siku ya leo tukutana na jaribu kama ile na wewe ni kigeragezo. Kila sango ndio barigishi. Hii jaribu si mpya ingine inakuwa kwa karibu bandi chabaye na kuna wengine ambao wamewapata haina bandi kikibaho na kuna wengine ambao tena tawapata kizamuzi mibera ugukomeza lengo ikigeragezo chose lengo la jaribu yote nukugira ngo kinyeganyeze kwizera kwa ni kwamba iweze kutingisa imani yetu nukugira ngo kwizera kwacu ili imani yetu itingizike tukure mu gitereko cyako tutashe nafasi ariko ndashimira Imana lakini namshukuru Mungu jambo ry'Imana kwa somye rivuga kwa sababu nana Mungu amatukusema Heri yule ambaye anastahimili majaribu yake. Hallelujah. Amina. Heri anayestahimili majaribu yake. Kigeragezo chaje. Akiona jaribu nakuja kwake. Mwerarinze. Mbaji moja masaa. Aba ngonza bintwari. Akasema mimi nitabaki sasa. Ageze kugufa. Impaka siku ya kufa. Mimi nitabaki sasa. Ageze kugufa. Hadi mwisho wa maisha yake. Kigeragezo chaje leo. Kama jaribu mekuja leo. Sio kimeza ngakuwa kuni kwa kayungiro kaje kushebuka. Kama ile kajungio ambayo tunaiona abakomeye bihanga yandaniye wala mbawa na stahili ndambwe ibigerageza katika ile atuwe ya majaribu bazabagenda batakaira kuna wala mbawa na baki njiani jambo ry'Imana ryavuze lakini neno la Mungu limesema ahirwa wihanga hera mbale stahili ibigerageza bikaba majaribu yanakuja njera mwanangu biraryana mwimbaje mwamba yisamira ngeza bikaba majaribu yanakuja tusonza mu gato tunaanza kusaza ndani ya bahari na siku moja tunavuka bahari haleluya haleluya Kwasomye ijambo ry'Imana bene data. Mesoma neno la Mungu wapendwa. Iratubwira ngo tugomba kugira gute iyo tugeragezwa. Ah, tutaweza kuti kama hata namna gani kama tunajaribiwa.
Abaroma ibicu 831 Warumi 831 Aravuga ngo ninde wadutandukanye n'urukundo rwa Kristo Ah ni nani abaraza kututenga na upendo wa Kristo Niki cyadukura mu kwizera kwacu Niki tugana bacho kiraza kututosha katika imani yetu Ni nzara Jani ja Kigeragezo gacyaturutsega mu nzara muri cyo Ah iyo wakati jari binatokaga kwenye nja Ese n'ukwambara gusa Jani kukosa mavazi Kigeragezo gacyaturutse mu bushobozi muri cyo gihe Iyo wakati jari binatokaga kwa ufato Ese Niki nukurengana Nini nikusurumiwa Nukurengana Nikusurumiwa Niki Nini nabaye inaweza kututosha Paula nama ngo Niki Nini naweza kututenga Kirihe choka Kiko wapi kambacho kinaweza kututenga na ufeza Muhuye burdo choza muri hezina Inaweza kutoka kwa njia gani au kwa njia gani Chotuka chotuka heju Jai naweza kutoka Chotuka kumubiri chanyo kumutu Jai naweza kutokea kwa mara Chotuka kukita kubutaka chanyo chotuka Jai naweza tokea kwa majengo Arama ngo Yana kimwe chobishora Akasema kuna kitu ambacho kinaweza kututenga Katika mambo haya yote Tukaturushishwa kunesha Basi tunapata kushindi Kristo Yesu watu hai Ah kupitia Kristo Yesu Haleluya haleluya Amen amen Kwa sonye zaburi ya hari Tumesoma hii zaburi Yavuze ngo zaburi mundi shomwaga kitu wacha sonye Zaburi ambao mwongozi amesoma Yavuze ngo uiteka Amesema Bwana niwe buhungiro bwa. Iya kimbilio letu. Numufasha. Numsaidizi. Utabura kuboneka. Baya hatuweza kumkosa. Hoba muzago. Katika magumu. Hoba mu maku. Ah hata katika majaribu. Hoba mu mahoro. Katika amani. Hoba mu ngora. Hata katika magumu tena. Zabi ni kwarengeze kugufu. Mimi nitabaki shujaa hadi nifike kuisha. Amen. Amen. Zawin kwari ngeze kugufu Nitabaki shujaa hadi kufa Zawin kwari ngeze kugufu Nitabaki shujaa hadi kufa Muririmbyi bigiswa hera bimbyi Mbadi wa nyimbo za ukovu amesema Arabu ngo mashujaa wote wa Biblia Arabu ngo ingwari zose zo muri Biblia Hawakufurahi kwa Anasi Ntabwo bigeretse bishimira ibyo Walifunzwa kutumainia Ngo bigishijwe kwizera Mungu na uweza wake ha Imana no kuyiringira ni imbaraga za Wakatembea Akandi bakomeza gutambuka Kwa imani Bagenda kuba kwizera Imani niyo tetemesha ulimwengu Ngo ino kwizera kwa Haleluya Haleluya Imani niyo tetemesha ulimwengu Kwizera kwa Wawenda nyadisi Sino wala mitegeresi Ngo ulimwengu wakawadaza Bari ya nabani Wakasewa jie hawa ni watu Bari ya nibute baba Jie wawa na kuwaka na mnagani Imani ya wamuyage za hana Kwizera kwa wala kubela hana kuko kwizera kwa isi yose tangira kunyaganyezwa ni harigiye abisi bakemera kuona kwizera kwa ah kuna wakati wa mungu anatafuta kuona imani yetu harigiye abisera kuna wakati wa mungu kuona kwizera kwa wanaona wanaona harigiye abisi batazi imana bakemera kuona kwizera kwa kuna wakati wanaomba hao mjua mungu anapenda ona imani yetu mimba gushikana Waanze kuangalia kama tunashikamana katika imani. Uko bimeze. Waone kisi tuko katika imani yetu. Tambona ngo. Mimi ninaangalia kana tayo kugeragezwa kama mtu apate jaribu. Kwa hiyo na watu gani hacho tutando. Hakuna utofauti wa mpagani na Mkristo. Tufuge ngo amen. Amen. Abantu hatariyo kugeragezwa. Kama majaribu haiko. Ubuzima bwose ni bumwe nawe. Maisha yize tusote ni pamoja. Iwa hatari kibazo. Kama hakuna jaribu. Haruko abapagani wa haricho boga. Je, wapagani wao wanaweza kuwa na gani? Kiza kigaragazi kita itandukani. Lakini kitu ambacho kinatuletea utofauti. Ni wakati tunaona majaribu. Kiza chama gitandukanya abantu. Jaribu inakuja na watenga watu. Abakristo bakaja ha. Wakristo wanaenda nafasi yao. Abatara wakristo nao bakaja. Na wale ambao si wakristo nao wanaenda gaba. Chokitumii kigaragezo chabaye. Ndio wakati kama jaribu inatufikia. Tukama tumenyuko tuifuata mulicho. Ili tujue namna gani tunaweza kuhusika katika jaribu letu. Eh, haruko wakristo wazawagira. Kuna gisi wakristo wao wanatenda. Haruko watara wakristo wazawagira. Na kuna gisi wale si wakristo nao wanatenda. Hiyo ikigaragezo chaje. Kama jaribu inakuja. Haruko tukogira. Kuna gisi Turaza kujikana. Hala nuko tutemere kukora. Kuna na yale ambayo hatukubaliwa kufanya. Hii ngora nezaje. Kama majaribu yanakuja. Harizo tukovuga. Kuna yale ambayo tunaweza kuyasema. Harizo tutovuga. Na kuna yale ambayo sisi hatuweza kusema. Hala tukosha. Kuna nafasi ambayo tunaweza kwenda. Harina tutosha. Na kuna nafasi ambayo sisi hatuweza kwenda. Amen. Amen. Kando kwa gani tumekuwa na nini? Na hii haiko kusaka kama tumeshindwa. Amen amen. Amen.
kandi guko ni tuba twayemewe na hiyo ni kwamba hatujue amen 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 ni tuba twayemewe ah hakika tukujua tunajua kandi ni tuba twananiwe na hatuweza kusaka kama tumeshinda kandi ndako tuba twaba na hakuna gisi tumekuwa tuba tuzabo turibo tunajua sisi ni wanani tukamenyawa twishingijeho tunasema na sisi tunatumainia wanani tukamenya ni kwa roza chao zili na tunajua silaha zetu ziko wapi huku jambo ry'Imana risarifuka kwa sababu na Mungu ni sasa Mungu tugenda ngabantu isarao tunatembea kama wanadamu ariko ni tuza turwana ngabantu lakini atupigane kama wanadamu ngoni kwa roza tusingiza bana na silaha zetu ariko mbele ya baso Imana lakini mbele za Mungu Mungu difiti mbaya kwa silaha zetu tunamwamini tugeze ku jambo nafika kwa neno haleluya haleluya na kuhanezerere na hapa tunaanza kufurahi wewe ni mwanachi chuba mtukufu kwa Mungu haleluya haleluya awa Kristo wa Kristo dunia mlisi wanaishi katika dunia aliko sabisi lakini si wa ulimwengu tutaza tugenda ngabisi atutembea kama wa ulimwengu tutaza tufuga ngabisi atutembea kama wa ulimwengu tutaza tukora ngabisi atutende kama wa ulimwengu tutaza turwana ngabisi atupigane kama wa ulimwengu hawe na kuifuata kwa chisingu hata gisi sisi tunatifea hawe na marsha ya chisingi marsha na gisi tunatembea haiko sabisi hawe ni miambara ya chisingi ya hapo hata mavalia yetu sika wale turabana ko jiduhu ah lakini tunaishi haleluya tulibana nao atuko pamoja na wao Benedata bakundwa. Wadugu wapendwa, kwa gragesho. Ah tumepatwa na jaribu kwa tulishibuneshi. Lakini tuko karibu kushinda. Hallelujah. Hallelujah. Nkike za Yeriko. Kuta za Yeriko. Bamaze kugaragezwa. Wakati walijaribiwa. Bazikozeho. Hawakugusa kuta za Yeriko. Oya. Hapana. Oya. Hapana hawakugusa. Zara bakundwa. Akuta ndizo ziliwakimbia. Zara vitaji. Kuta ziliwakimbia. Hallelujah. Kuta ziliwakimbia. Kubera kuko barwananye n'Imana. Kwa sababu walifikana kuko barwananye mu ruhande rw'Imana. Kwa sababu walikuwa ngavo ya makuba n'ibyago by'abakiranutsi. Majanibu ya wakristo. Ntabwo ari biki. Ah si mchache. Jamuri y'Imana cyabuze ngo ni byinshi. Na mukubana n'abasaka ni mengi, hii ni moja kwa moja. Tubonye kimwe. Sisi tunaona kimwe. Kandi bavuze ngo ni byinshi. Na bibi na saka majaribu ni mengi. Amakuba. Majaribu ni byago. Na mabuni ibyo bintu ni mumba ko ari bibi je hamusikia kama hayo mambo ni mabaya wako no kubakiranutse lakini hata kwa wake wenyewe mosibike si ni byinshi ni mengi ninashangaa sana Imana nani yekufata ngiyo kile ah Mungu hapa wewe hakukufata ngiyo kile yote ya majaribu makubwa shabayo iweze kukimbiza wale watu wake iwaachie wale wa ulimwengu ikwepe shabayo lakini watu wake waweke sasa tazamige je iwafikishe nafasi ya kujaribu sonye na mama ni maisha zango sikime nini nasema kama sikwaza simbili si chumi si kumi ngoni vinshi ni mengi majaribu aiwe iki kimwe iyi moja ari nibintu zongana gucyaho je kuregira mbanda za kuzigira hino ariko nasomye jambo ry'ima nimesoma neno la Mungu ngezi humuri ikanipa faraja amen yabuze ngo neno la Mungu mesema ariko muri zose lakini katika yote imana ibakizamo Mungu na wakoo na yetu ributahe mwaka ah tuko karibu kwa wakoo muri zose katika hayo yote Imani ziwe kuramu Mungu anawatosha kwa kazi strategy Mungu anakuwa na mbinu amelela ngoni bize ambao Mungu anaruhusu ile strategy yayo katika iko prepare kwa the sort na Mungu analeta njia ya kutokea wezi maana chichuba hilo haleluya Imani kabayura Mungu anafungua likabango muri zose ntacho mbasigamo Mungu anasema sitawaacha muri zose ntacho mbatera na katika yote sitawaacha muri zose ntacho ndakora kuri katika yote hakuna kitu na bibonye na biretse birinje yote nimeiona na mimi ariko muryo bisoka lakini mlango wa kutoka ndagufite ninakuwa na hiyo mlango sizagaherwa na mimi sitawaachilia tuvuke ngo ameza amen anuose bakuru ba bijambo twaraga dukoresha tukira abana bo kugaherwa ah watu wakuwa wanajua mimi siweze kuwanipiga yate tu kugaherwa mu kuacha tu imana ndiyo gaherwa mu Mungu aweze kuwaza muri imani cyo haleluya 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 eh ndiyo gaherwa mu pe Mungu aweze kuwaacha oh ya ndiyo gaherwa a Mungu kwa na iko murabona ngamva kwa kuri twaga kurya ga kugaherwa mu kwa kera ile ya zamani bwo mtu alikuwa anaachilia tu hivyo kwa raga kuva mu gutinyu wanyu ulikuwa kama na muogopa mwenzako wanyu ya kuchokoza kama mwenzako na kuchokoza kama Mungu tukero kukwarwanya unasema huyu tayari tutaenda nimeesha ngamusubiza mimi nikimrudishia ukara mundu yangu ya tayari ananipiga mureka ngu acha niacha sinipige acha nimwachilie no no ndazo kimkurikia naye hata nifuate arabona konikwe arabona kama mimi nimemwachilia mshimi maana ya tuyo kitazaga herwa ninashukuru Mungu kwa sababu wewe utaachilia haleluya haleluya maana ya tuyo kitazaga herwa
Mungu wetu aweze kuachilia haya. Imana yacu nizogaherwa. Mungu wetu aweze kuachilia haya. Akoba, usare no mukigeragezo nacho. Hata katika jaribu. Icyo muntu cyo banki cy'umugora cyane. Ah, labda jaribu ya mtu ila. Ariko cyatunganye ku mana. Lakini ambazo jaribu amana ndeka Mungu. Biramaze kuko atari je watunganye. Ah, sasa kwa sababu ni Mungu haika kwa mtu ni watunganye. Kwa sababu wewe Mungu utakaza Mungu. Achiani wewe na Mungu wako. Haleluya. Inga yanje ngombe yangu inzu yanje nyumba yangu ngiragana mahoma ke yorungana nini ndayo ah mimi sina nguvu ambayo naweza kuja kwa wewe naweza kukangana kiranya kwa lakini mambo ya bwana wewe nyagano unaweza kunyagana wewe vitangu sinzi aweza kula na usinzi tupuke ngo amen amen tupuke ngo amen amen tupuke ngo amen amen ese munjo rwanirira imana je mtu anaweza kupigania Mungu uitabarese je Mungu anakosa nguvu ese ningo gutanga umuntu yoba ndabari mana Petro yaritaba Petro alizali kuleta msaada yasage hali ya mwili wakati yote alikuwa katika mambo gani akanagira ngo yashi ya atinataba Petro yakamaya umuri yamaya umuri akaleta upanga wake na uchomo waje kuisha abantu babica iraweza kuwawa na magari kwa Yesu ara bari bishinde Yesu kamwambia tani kali afa tunataka kuharibisha mambo ajiwe atari unatafuta kuharibisha mkombo wangu ngo yandabaye je batasema asimeruwa na kwa msaada wangu ya bitasemekana na magari akamwambia Petro atisubiri ngo tayari rudisha upango wako Petro akaweka mimi nilikuwa na sala senta kwa msaada usheba kumbe nimekosa acha basi nikale na mimi niwaro kwa kila ngona na ni changa bangai Petro alikuwa na sala senta labda anaweza kuwa hata wangapi akamwambia ngo hicho gihe kama baba wafungutse bamure kurega kama anafanya msaada na atarudi na Yesu mimba baba yaramwishije mwandeba kama umeingia na Yesu kwa nani sijue mimba yararwandaga Yesu muri ubwo buryo akamwishaza kuyendelewa kama nge mukarisha kwa kiti gani sijue kagamutagikondeshamusanye je angamwambia hautafanya bila kuleta akabamugire nkaneza se je hapa ngakwa ni mtaje mtu haramu haribishirije dosi hapa tayari dosi yake kusugu haribisha dosi hapa wa Yesu nungu haribisha dosi hapa ni kuharibisha mpango ari kitwara zacu singiza abantu ah silaha zetu zikamana na tugenda ngabantu ngarao tunatembea kwa nyama hizo ndwaro lakini silaha zetu oh zikirimbaraka zinakuwa na nguvu ndetse ngongono gusenya hata kubomba ndetse ngongono gukubita hata na kuangusha chini oh bimpaka ha Kwa kitu chose. Kila kitu chochote. Sibeshe ngo kirazamu. Kila mbacho kinaanza kujinua. Kugira ngo kigwanye kumenya imana. Ili kiweze kupiganisha kitu ambacho kusoza vuze ngo. Mwandisha kaza. Ndetse ngo difata mpiri. Akasema zina kamata kwa haraka. Ufata mpiri kana ufata mateka. Ni kuteka kabisa kwa haraka. Tuvuge ngo amen. Amen. Ikaturangize. Acha tumalizie. Tuvuge ngo sisi zengurano. Seme ni faida gani? Abihanganye bazabona. Ah zile ambao wamevumilia watapata. Jambo jimana gatubwira. Nene la Mungu nasema ngo uwihanganye. Anayevumilia azabone katunganye rwose. Yeye atakuwa mwaminifu. Ngo atabuze na gato. Na hata kosa hata neno. Imani ivuge ngo na Mungu atasema hivi. Uyu wenda murokoye. Uyu tayari nimemwona. Uyu we ndamwemeshe. Uyu ninamkubali. Icho narinkeneye kumenya kuri we. Kitu ambacho nitarajia kujua kwake. Kirabaje. Ninaiona. Icyaka bibi. Neno la pili. Twasomye ijambo ry'Imana ryavuze. Neno la Mungu limesema hivi. Imani zatangikamba. Mungu ataleta taji. Yo bugingo. Taji ya uzima. Kuzoba bazoba baranesheshe. Wale ambao watashinda. Irya gatatu. Neno la tatu. Tuzaheshima na kudutabara muri byose. Na Mungu atakuwa msaada kwetu katika yote. Ijambo ry'Imana rirangije rivuga ngo neno la Mungu rinamaliza mu kibazo cy'ikigeragezo cawe katika jaribu ambao unapata sanga muri rimbyi kwijana na 21 muri Zaburi enenda kwa uyu mwimbaji wa Zaburi ngo nurira maso yanje ku misozi nitainua macho yangu wese gutabarwa kwanje kuri ye msaada wangu utatoka wapi ari mashakisha aho gutabarwa gutu alikuwa anaangalia msaada wako utaweza kutoka agirirwa imbabazi akasikiriwa rehema ngo nurira gutabarwa kwawe kuratoka ku wite akamwambia msaada wako utatoka katika Bwana abantu no kumbaraga zawe acha nguvu zako na watu wanga maso imana mukigeragezo chawe tazama Mungu katika jaribu lako kilionone kata mbele aliko ndikiri hejo jaribu yako haiko pesa nuga likibi kuri wewe none leo ni kibaya jaribu lako mbaya tunataka kuviramo kwemerwa no kugororerwa lakini kesho hiyo ndio itatokea zawabu yako haleluya amen malize kwa kusema hiyo migeza Ikifika unatajifuza ngiongeragezo. Mtu anatamani ningejaribu ngongamirike kanyo ndagoro. Ni wewe niweze kukamilika na nipate zawadi.
Ah, tu tá indo ali, rapaz. Vamos fazer a casinha. Vamos fazer a casinha.